Ndio hiyo watu wana Ziko. Bada. Nika kichwa the right direction. Hadi sinichwe. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu mtumishi wako Rita Titina, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako binguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Utaangalia mahali umesimama, just in case you get some visitors into your body. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, kwamba Bwana awasamehe kwa wema dhambi zao na kuzipokea kazi zao njema. Ee Bwana, tukuomba. Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha dada yetu huyu, kwamba Bwana watulize na kuwajalia faraja zake. Ee Bwana, tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani, kwamba Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu Mwenyezi amependa kumuita kwake dada yetu na rafiki yetu Rita toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu dada yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Kwaya.
Nipigania Ana Yesu Ata Nipigania Si wangu Warema Isabu maovu ya watu Wana Yesu Ata nipigania Wana Yesu Ata nipigania Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunakuomba akupe furaha ya milele.
wewe ni mavumbi. Utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Nawakaribisha familia. Tutachukua mchanga kisha tutazunguka, alafu tutarusha kwa pamoja. So tutashika tu mchanga, tuzunguke kaburi, alafu tutarusha kwa mara moja, tukipeana nguvu. Kwa wale walio na nguvu tunaweza tukakuja upande huu mwingine. Raha ya milele umpe mtoto wetu, dada yetu, mama yetu, anti yetu, na rafiki yetu, Bwana. Na mwanga wa milele amuangazie, apumzike kwa amani. Tutupe mchanga. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baada ya familia, colleagues wake katika media. Colleagues katika media, najua mko wengi, sijui kama mtataka kutupa kwa pamoja. Eternal rest grant unto her, O Lord. May she rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto Rita, O Lord. May she rest in peace. Tuneza tukatupa. Pia kuna wale marafiki zake, the very close friends. They had a name that I'm sure included this, right? Asanti. Kabla ya watu wengine kurusha, nitaomba kama kuna wale watu wenye umri mkubwa mkubwa, tutawapatia nafasi ya kwanza, watupe mchanga, alafu sisi wengine tutabaki, tumalizie. Marafiki, labda wazazi wake, ukiona mtu mwenye umri mkubwa karibu na wewe, mpatie nafasi, atatupa mchanga, kisha wengine tutasalia.
apate kwa MC hapa. Hapo ni. Basi wengine tunaweza anza sasa kurusha mchanga kama tumemaliza wanafamilia na marafiki wa karibu. Wengine wote tunaweza tukamalizia. Wengine majirani tunaweza saidiana sasa kumalizia kutupa mchanga. Yesu Kristo, okay.
Mama,
Tani angesimama mbele yako. Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana. Ulipo walinzi, walinzi walipo javyo asubuhi, na Mungu walinzi wangojavyo asubuhi. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nene mimi upstate. Bwana toka vijijini, nimekulilia. Bwana sauti yangu usikie, masikio yako yasikie juu ya zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama mbele Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. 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 Utukufu ni la kupa. Tumbuie
wenyewe ni tumbi wetu tunavuka. Bwana amesema tumbuwate. Tunatembea bila mitumbwi. Mizigo itulemea tukambe. Mungu mwenyewe ni mtumbi wetu tunavuka. Muhibu tumwene tukiamini. Tunatembea bila mitumbwi. Na hata juhu ya maji tunakanywa. Mungu mwenyewe ni mtumbi wetu tunavuka. Alipuvuka Daudi mtumishi wake, akamkweza akawavusha Waisraeli katika maji bila mitumbwi. Alipuvuka Daudi mtumishi wake, akamkweza akawavusha Waisraeli katika maji bila mitumbwi. Apewe, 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 ibapo Mungu apewe. Apewe milele milele. Apewe na apewe. Apewe sifaku Mungu apewe. Apewe sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Rita, Bwana. Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Rita, Bwana. Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Rita, Bwana. Apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana, mkombozi wetu Yesu Kristo,
aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Tulete maua, ua ya msalaba, alafu tupatie kanisa waweke, alafu tuendelee na hiyo ingine. Tusaidiwe kama ziko mbali, ziweze ku... Baada ya kanisa, nafikiri ni familia. Kuna ya hat. Familia tukaribie, ndio tuweze kuweka. Kuna hiyo ya... Yes, tuwekile tu. Asanti sana. Haya, hiyo ingine pia. Kuna ya sisters, kuna hii kubwa, nafikiri ni ya sisters ama nani, I think so, imeandikwa Swiss sisters. Sawa, tuweke tu. Kama kuna nyingine inaweza letwa, alafu basi ukimaliza, nafikiri kuna zingine hapo watu wanaweza pewa, alafu waweze ku colleagues wanaweza chukua maua, alafu tuweze kuweka. Ndiposa tuweze kupata muda wa kutosha wa kupanda haya maua mengine na pia labda kupiga picha za kumbukumbu ya siku hii muhimu. Ninaomba tutapeana final blessings. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda wote Mwenyezi Mungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tutapata wakati wa kutosha kupanda haya maua mengine ya moja moja na pia kupeana heshima zetu za mwisho. Asanteni kwa wote ambao tumesaidiana hasa katika kurudisha mchanga. Najua inakuwa kazi ngumu kama hii ambayo iko na maji maji, lakini tumeifanya kwa upendo. Mungu awabariki sana. Haya, wale wako na maua pia, tuna colleagues na unaweza kuja tu tuweze kudunga, tuweze kuweka, alafu basi tuwe tuko sawa. Wale wote wana maua, nafasi, utatafuta tu nafasi uje, alafu uweze kuweka. Kwaya wanaweza endelea kuimba. Kwaya.
shida ni huyu akiamua kuenda atuna chance.